inavotiwa na kisha hatimaye inakuwa special dedication kwako wewe mwenye uliitisha. Lakini lazima uwe member kama Kim wa Digital Video kutoka Naivasha. Endapo na ikiwa hapa basi ni stara moja tena maradadi zaidi. Sasa tunakuja kulianza picha retu disaini kama hii shasha. Ala, kuna kikosi cha mikora. Mikora ni kumaanisha hapa basi ni wezi. Daba Media and Azara Media warosika kukuandaria Mondo Rice Pictures na Wana National Harika Darikabana Alaura Production. Stephen Kafeneli Harika Darika Oruga Korokondo James Poroda kijuruka na mavile Washington. Kwenye horo sinema utapataria na Somosas arihusika basi Sharon Nicole. Wote ni bin Adama akina Gren Machapos Rorenta Ayana Quina Do B wa Hawaii na Tai Danikani Raja Corinch arihusika basi Charvana Maranyun Rutikando Donald Butter Mashabar Marope. Huyu ni bin Adam Anton Anista Adam Makaza Debaroso Vurunia Steven Kaparanaria akiwa director wa sinema kutonesha mwanzo na mwisho wa picture wa my introduction kwenye picture to Momentum. Momentum nilo title kamili bishi la horror cinema. Kama vinyo nilikufahamisha tukianza picture yetu tunakuja kupata wakora. Wakora ni watu sambuli ya Messi. Messi ni wezi. Kumbe kuna kikosi cha wezi wa kulipwa, hired thieves. Walikuwa hapa basi wamepatiwa kibarua, yani wamelipwa waingie kwa bank waweze kuiba diamond fulani ambazo ziko hapa. Na ili wasijulikane wamevaa mask zenye ni bulletproof. Unaona? Helmet ni bulletproof. Nguo zao zote ni bulletproof. Mask ni bulletproof. Wamevalia stare kama hiyo. Na ili hata sauti zao zisikwe detected na cameras kwa zile helmet kuko na microphones zenye wanaongea na zimeharibu sauti yao. Sasa wakiongea utasikia wakiongea namna hii, nataka usikize. This is Nick. Get the manager. Wanaongea na sauti ambazo zimeharibiwa. Ni kwa bank na ni mchana. Manager aliitwa. Manager wa ile bank alikuja kuitwa. Afungue pahali diamond zimewekwa. You don't need these people. Let them go. Oh, please. What are you trying to do? Nobody moved. Settle down. Sikia venye wanaongea? Wanaongea ni kama kaparo akuwa amenyongwa na mandizi. Hivi ndivyo wanaongea, lakini si ati wamenyongwa. Ile kitu iko wako na microphone zenye ziko na distorter, yani kitu ya kuharibu sauti. Wao wenyewe wakiongea wanasikizana. I'm not going to ask you again. You shoot me. You'll never get it open. Nataka ufungue mlango. No, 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 no. Kapiga risasi ya kushtua. Please just let me go. Sasa kidogo hivi. Nae Duncan Munyiginyigi alisikia, alianza kusikia tena nataka kukojoa. Mimi nataka kwenda kukojoa. Jikojole. Kama unataka kukojoa jikojole. Unasema unataka kukojoa, unataka kukojoa kitu gani? Kwani wewe ndio tuko na kikojozi? Wewe, don't kill him. Usiuwe yeye. Lakini akampiga shock. Don't worry. He's just sleeping. Yeah, don't worry. He is just sleeping. Nimempiga shock aweze kulala. Kumbe sasa ili hizi milango zifunguke, manager lazima aingie afanyiwe scanning. Verifying. Yeye ndiye funguo za kufungua. Fail. Ilikataa. Guy. You said you are the key. Akasema sijui ni kwa nini. Kumbe ni juu amegongwa mdomo, anavunja damu. Sasa ile kompyuta inaona kama kuna hatari. Faster, akapanguzwa. Na kuru upande wa nje, kuna watu wanacheza drama, wanajifanya ati wao ni watu wa kuomba msaada. Lakini ni plan, wako pamoja na wale wakora. Naona, mpaka ATM hazifanyi kazi mwanzo. Hapa basi, bank, iko under attack. Mudhia alipanguzwa damu yake yote na akambua. Ni uingie hapa, ili hizi milango zifunguke. Mwanzo, mudhia ndiye key. Get in. Akiskaniwa mwili wake ukionekana, milango zitafunguka. Mwanzo hakuna kompona yenye naweza fungua hapa. Mbele pahali ambapo zile diamonds zimewekwa ni pahali ambapo ni security ya hali ya juu zaidi. Access granted. Kukafunguka. Naona hii ni hizi bidhaa ni
bomb proof. Hata ukipiga na bomb haiwezi kufanya chochote. Ni bulletproof, ni bomb proof, ni kisu proof, ni gefoi proof. Sasa unless ifunguliwe design kama hiyo. Unaona? Na kuna kitu ambacho wanataka zaidi ara za nyoo hizi, diamond. Wao ni wezi wa kulipwa. Unaona? Wao ni wezi wa kulipwa. Unawatuma, nenda muipe kitu fulani mniletee. Sasa walikuwa wametumwa wakuja waibe hizi diamond na wakazichukua. Zile diamond wakazichukua stara kama hiyo. Wololo ya ye. Zile diamond zichukua stara kama hiyo na wale wakora. Hapa kuna jamaa wa G4S. Akanyamba. We, kwa nini umenyamba? He? Kwa nini umenyamba? Kwa nini umenyamba? Na kuuliza kwa nini umenyamba? Kwa nini? Kwa nini umenyamba? Oi. Sasa kaandifu anafu mimi fumesikie kwa tu funyambo fumekucha. Funyambo kukucha, funaka mimi fenyewe fukawashiri, fukawachilio funyambo. Si ati funapende kwa funyambe, ni funyambo fenyewe fumetokee kwa peke yake kwa sababu funaogopa. Kandi na kumbole la funaogopa sana. Sasa kwa sababu ya uoga, fanafu mimi fukanyambeko. Wakachukua diamond. Lakini akaendelea kupepetua. Sasa alikuingilia moja kati ya wale wezi akamwambia, no, you know my rules. We don't kill people. Guys, chat up. You know my rules. Haufai kuua mtu. He was calling for his gun. We took his gun. He is no threat. It's time to... Even if you wanaongea, wezi ukajua ni nani. Bullshit. Lakini akadai hapana, huyu mtu amenyamba vibaya sana. Amenyamba kuku. Ati amenyamba kuku. Kambua hata kama amenyamba mayai. Wachana yeye. Mwachana yeye. Kwani unadhani wewe ni nani? Eh? Fuck your rules. Akapiga risasi lakini ile risasi ilikuja kwa mwanzo ibidhani bulletproof. Lakini yeye yake ikaingia pale kuna microphone ikampata. Wenyewe kwa wenyewe wale wezi. Huyu yake haikuingia. Lakini mwenye alikuwa anapigana risasi ilipenya. Ilipitia kwa microphone. Wakaanza kubishana sasa. Cheki. Kumbe moja kati hawa watu ni manzi. Ndiye huyo manzi. Kutorewa mask, kila mtu akamuona. Ikachukuliwa na moja kati ya mabisti wake akamletea. Oh, kume ni fuwewe ni futem. Aliletwa hapa basi bila shaka pana jamaa kwa jina na Steven. Akaambiwa valia hii mask, twende. Sasa yule naye mwenye risasi ilimuingia hapa basi haku dedi. Unaona? Aliamuka na machungu. Na unaona watu wote wamemuona huyu manzi. Jina lake ni Arex. Arexes ndio jina lake. Arexis, kila mtu ameona sura yake na mpaka makamera zimemchukua. Huyu naye akaamka na machungu. Arex, wewe umenipiga risasi. Sasa Steven alishika bunduki, wakampiga marisasi deadly zaidi. Zile bunduki zao ni hatari. Richa na kuwa hapa basi bila shaka pale amevalia bulletproof, lakini alipigwa marisasi akatoka upande wa nje. Sasa alamu imelia, wana polisi wanaitwa kwa vile waweze kuepa speed speed. Walichukua mpaka mwenzao mwenye wamepiga marisasi. Nyinyi watu wa drama, chukueni 1100. Chap chap, kisha chukua huyu, wakahepa na yeye. Umemuumiza. Mwanzo zile bunduki zao zilikuwa hapa basi deadly zaidi. Hata hivyo ni kuhepa. Kumbe mwenye alipigwa marisasi alikufa. Tunasikia zile mabunduki wanatumia ni mabunduki zingine deadly. Sasa walianza kuletana juu. Gatari wanamuuliza hapa basi manzi, kwa nini umefanya kitendo kama hichi? Why did you fucking do it? Why did you do it? On your call. Yeah? Call makes a more dangerous situation for me. And I don't like dangerous situations. Sasa umefanya sura yako imeonekana. Lakini Steven akamwambia Gatari, wewe nyamaza. Gatari haski. Akaendelea kuteta. Hey, hata staiba na watu wajiga kama nyinyi. Huu ni wizi wa aina gani? Badala tufanye wizi mzuri, mnakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe. Aki mimi nimesema sitanyamaza hata nikifanya nini. Nimesema sitanyamaza hata nikiabua nini. Hata kama nilile sitanyamaza, nitaendelea kupiga makelele. Kwa nini mko na tabia mbaya? Sasa mnazaje huwa mtu? Mtu ambaye tulikuwa naye hata hizi damu tutapeleka mwenye tulikuwa tu, hata mwenye ametutuma hatutampelekea. Hiyo ni kutumia. Unaropo kwa namna gani? Kama kuku asubuhi. Imagine. Lakini hata hivyo walitoroka, dugu brother mpenzi mtazamaji. Waliamua kutorokea upande wa Cape Town. Alafu nataka usikize vizuri zaidi. Walikuwa wametumwa wakaibe zile diamond. Unaona? Walikuwa wametumwa wakazibe zile diamond. Lakini sasa badala wapeleke diamond, waliamua kugawanya
kugawana wenyewe kwa wenyewe. Juu waliona hii ni wana, wao ni wezi, watumwa waende waibe diamond alafu ati wapelekee mwenyewe. Mwenyewe ni nani sasa? Walijiuliza mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni wao, juu wao ndio wameiba, sasa wakaamua itakuwa yao. Wewe, I'm looking for you. Tusionane kwa siku 31. Okay. Sawa sawa. Wamezipora zile diamond. Na huko manza kamwambia hapa ba Steven. I shot that dumb prick. So if I get Ujamani tumpiga marasasi kwa sababu sikuwa na otherwise. Na Steven ilikuwa nimekuambia tuache hii mambo ya wizi. Fuck it. Lakini Steven akamwambia there is something that I want to tell you. Kuna kitu nataka kukuambia kuhusiana na huu wizi. Why I insisted. I don't. Kuna sababu yenye ilifanya ni insist. Tufanye huu wizi. Huu wizi sio wizi wa kawaida. Mwanzo wao huaga wanaenda operations za wizi. Lakini manzi aliambiwa huu wizi haukuwa wizi wa kawaida. Kama ilivyo kawaida, lazima walipue ule mwili wa huyu Beshte na walipue ile dinga. Hiyo ni kuficha evidence. Unaona? Manza akamwambia kwa zaleta tu diamond kidogo. Leta diamond kidogo. Leta tu diamond kidogo bwana ya kunionage kwa ni nimefanya wizi wa diamond. Neroa, diamond waliiba, lakini wakaagana watagawana wakua watatu. Hizo diamond. Watagawana wakua watatu. Hawata perekea mwenye alikuwa nataka mwenye alikuwa mewapatia kazi ya kuziiba. Alright. Tipatia diamond. Come on. Leta diamond kidogo. Jeez. You look like shit by the way. Nona? Na wao walikuwa meenda hapa zikuiba diamond. Kwa hivyo hata hawa kupora wale watu watu walikuwa huko. Hapana. Hakuna mtu waliporwa. Maanza kachukua diamond kidogo. Hata hivyo, hapa basi lazima waweza kuchomoka. Lile dinga nalo, maanza kariripua, ikuwa na mwili wa yule jamaa moja ambaye hapa basi waliweza kumuua. Iyo ni kuficha evidence. Hakuna mtu watawai pata fingerprint zao na kadhalika. Wa, kariripua stara kama iyo. Huyu manze Araxes. Araxes hapa basi ndiye starring kwenye horror cinema. Ni manze nao restarring hapa basi kwenye horror cinema. Endapo. Habari kwa Maroninga. Ni kuhusu manze wa kike. Mwizi wa kike. Mwizi wa diamond. The most wanted woman. Araxes. As they come in. Three has discovered that the eyewitness has described to police the killer of the fourth gunman. In a CBN exclusive, we have obtained the police sketch of that suspect. I'm Peter Trini. Sura ya mwizi imeshapatikana. Samantha anajua vizuri zaidi yeye ndiye mwizi and she is wanted. Okay, mbali na kuwa hapa basi bila shaka pale yeye ni mwizi. Wanakuaga na nini? Wanakuaga na uhusiano wa siri wakiwa na Steven. Alright. Alitafuta pahali pa kulala akabadilisha hapa basi hairstyle. Ilikuwa alibadilisha hairstyle kwa sababu anajua sasa amekuwa wanted. Akabadilisha hairstyle star kama hiyo. Mwanzo shi wanted. Alright. Maridadi pose kibisha. Kisha hapa basi bila shaka pale akajaribu kubadilisha rangi ya macho yake. Hii ni katika ile hali basi ya kuconfuse watu wasije wakamtambua. Hata suruali akabadilisha, alikuwa amezoea kuvaa suruali ya white, sasa anataka kuvaa nyeusi nyeusi. Punde sipunde akapata message kwa simu yake na ni saa 8 ya usiku. Ile message inamwambia namna gani? Ni Steven anamuita. Steven anamuuliza, "Aren't you coming?" Kwani ukuji? Mwanzo mbali na kuwa wanafanya kazi ya wizi, wanakuaga na uhusiano. Uhusiano. Yani wanapendanaga kwa umbali mbali, ingawaje Steven ako na bibi yake. Yani ameoa na mke. Alright. Kwenda kutumoka alipatana na kiateka wa huku. Naelewa? Anajua yeye ako kwa magazeti, sio hataki kuonekana sura yake. Kiateka kashidwa hii. Huu naye ametoka na night dress ama ametumwa na Mungu akuje ni mgudhi ororo. Hey, habari yako? Uko na pahali ya kulala? Yes. Hello? Madam. Unaweza kuwa pekine hauna pahali ya kulala ni kusaidia nayo. Steven! Darling, there you are. Oh, pole. Ulikuwa nauliza kama hana pahali ya kulala. Afada, nilikuwa nauliza kama anahitaji usaidizi wote wa kiate kama hii building. Ka upande wa ndani. Lakini Steven alimwambia sikiza. I know kuna vitu mingi sana nimewahi kuficha. Lakini kuna kitu nataka ujue. It was a bit.
I don't know. Cold. Kuna kitu ambacho nataka ujue. Why did you leave me standing out there? Sorry, I was in the bathroom. Thanks for getting dressed, by the way. I thought it was an emergency. It is. Yeah? Well, then you better tell me I'm getting out of here. Yeah, it is an emergency. No. Maza kamwambia nataka uniambie sahi sahi. You know that insurance I was telling you about? Unakumbuka nikikwambia tukufanya hii robbery kuna kitu frani isiyo ya kawaida? I'm gonna need your talents. Nahitaji usaidizi wako. Look, I may have lied to you about a lot of things. Huwena nisha kudanganya vitu mingi. But not something this big. Lakini hii ni kitu kubwa. Hey, come on. Come on. It was not all about the diamond. Good about us? Nataka ujue huu wizi wenye tulifanya. Haikuwa kuhusu diamond. Mwanza kamwambia ndio, wakati mwingine mimi atafanya robbery kwa sababu mimi nakupenda. To leave. Nakupenda sana. Hata kama najua na bibi yako ninakupenda. Shit, amekuja. Nani? Hide. Kademu kengine. Why? Ati kademu. Only expecting me to be here. Yeah, kuna kademu kalikuwa kanakuja. Unakumbuka venye nimekuambia. Hii. Huu wiza huku wa kuhusu diamond, kuna kitu ingine kubwa. Sasa kitu kubwa natendo kuna demu ingine. Kumbe kuna demu mwenye alikuwa amepatia Steven kazi ya kwenda kufanya ile robbery. Ndiyo huyu demu. Lakini huyu demu amepatikana na magahidi. Sasa hapa nipo kuna story sasa. Huyu demu alikuwa amepatia jamaa wetu Steven kazi. Lakini sasa alifuatwa na majangili. Huyu manzi mwenye alikuwa amepatia Steven kazi ya kwenda kuibazile diamond amefuatwa na majangili. Kick manino. Ala, huyu manzi amefuatwa na majangili. Majangili waliwapepeta mbaya mbovu. Na huyu manzi ni undercover police. Ni undercover police huyu manzi. Kisha alikuingilia sasa masenari kwenye kikosi cha kimagaidi, jina lake ni Washington. Na mtazamaji, ulisikia manzi akiambiwa huu haukuwa wizi wa kawaida. Na huyu manzi mwenye alikuwa amegojiwa na Steven, jina lake ni Rebecca, ni mwana CIA. Na ndiye alikuwa amepatia Steven detail za venye wataenda kufanya robbery ya zile diamond. Lakini Steven anadai it was not about the diamond. Kuvyo manzi aliambiwa, I know you are a CIA, nipatie code number ya simu yako. Because what do you know what's on there? Lakini manzi akamwambia, you know, unajua chenye kiko hapo. Na nikuambie nisikuambie, I know I'm dead. Give me the passcode. Give me the password code number. Badala manze ampatie password code number, alimpatia code ingine. Ukifungua simu, unaanza kuona nini? Six. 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 Oh, okay. Good girl. Haya, yaka fugulia. Kufugulia badala ilete mambo ya wanasia hii, ilete nini? Ilete picha ya DJ D Cream akikulia mundu, cheki. Uzi ni ule DJ D Cream, eh? Haya. Unacheza na mimi, eh? Really? That was your master plan. Didn't hope you had the foresight. Nataka kujua details zote kuhusu kila kitu chenye unajua. Oh, no, you didn't, did you? Shame. I am a man who keeps his promises. Wait, no, I don't know. Stop! Wakamua. Hiyo ni onyo kwa Steven ajue pia yanaweza uawa. Make a deal. Ololo yaye. Akaambia manzi usitoke. Ilo manzi hakuna kitu anajua. Ya anajua walienda wakafanya robbery wakaiba diamond. Lakini anasikia story ingine. It's not about the diamond. It's not about the diamond. Kumbe pali mbapo zile diamond zilikuwa zimewekwa. Kuna microchip ambayo inahitajika sana. Na hao magaidi wataki diamond, wanataka hiyo microchip.
wanahitaji wa microchip kuliko zile diamond. Potentially shorter and potentially a great deal less painful. No? All right, hurt him. Hurt him. Lazima achomwe hapa basi bila shaka pale zile diamond. Na kwa diamond kuna microchip. Na microchip iko na huyu Steven. Inajulikana vizuri zaidi Steven ndiye kuna ile microchip. Na ndio sababu na hiyo microchip ndio ilikuwa inakujua na huyu mwana CIA Rebecca. Rebecca ndiye alikuwa anakujia ile microchip. Unaona? Lakini kitu ambacho manzi hakuwa anajua, manzi wetu alikuwa anajua hapa si wao ni wezi waende waime diamond. Wakageuka mwenye ati wageuke mwenye alikuwa amewatuma diamond, lakini diamond hazikuwa muhimu kama hiyo microchip. Na Washington alimwambia vizuri zaidi, nipatie hiyo microchip. Lakini Steven alikataa. Every man pictures the way he's gonna die. Mwanzo Steven anajua vizuri zaidi, apatiane asipatiane, hawa watu watamuua. Oh God, what the fuck is that? Akaanza kudungwa. Anasukumua mateso maskini Steven na aliambia manzi asitoke. Family, you'll have your wife raped until she is dead. Akaambia nitakuua wewe na bibi yako na watoto wako ambako mnipatie microchip. The very worst Dickensian hellhole. Where is the microchip? Lakini akadai hata nikikufa chenye kiko chini ya kitanda lazima kione chenye ambacho kimefichwa hapo. Sasa anaongea ili manzi ajue ameficha nini. Ameficha chini ya kitanda ile microchip. Kisu akadungwa. Hiyo ni kisu anadungwa akiwa juu inatokea upande mwingine. Kusukumua mateso. Talk. Kumbe ndipo alicheki akaona ndio hii microchip. Hii sasa hii ndio kila kitu. Manze akaificha. Asante sana. Sukumiwa mateso. Katwa shingo. Wakati anakatwa shingo, uswadi uliteremka haba zimako ukapata manzi. Unaona? Uswadi ukapata manzi. Wow. Wakaona Steven amekufa. Wake him up. I think he's dead. He's not sure. Wasikia alisema I think he's dead. Huyu mtu venye nimemkata shingo naona kama amekufa. Kwani hii microchip iko na nini? Imagine hii microchip ati ni mzuri kuliko diamond. Na zile diamond, they are the blue diamond. Almasi zenye zinaweza kupatia mabilioni ya dollars. Lakini hawana haja nazo kama ile microchip. Na kwa hivyo nikumaanisha hapa basi ile microchip imekubebea mambo. Ile microchip imekubebea maneno. Wololo ya ye. Washalala. Wakamuacha huku wakiamini amekufa. Wakachukua mwili wa Rebecca Storo kama hiyo. Alala ya ye. Ashalala. Walala. Alright. Cheki maneno. Ebu sasa tukuje kupata mwenye ambaye akona haja na ile microchip. Ni senator wa United States of America. Jina lake kamili ni Morgan Freeman. Yeye ndiye akona haja hapa basi na ile microchip. Yeye ndiye akona haja na ile microchip. Do you have it? Not exactly, sir. But yule mwana CIA tumeua. On that front at least you are safe. Lakini akambu, I want that microchip. It is treason. Wakati anapiga simu, manzi akaona nini? Akaona wallet ya yule mwana CIA. Find it. Akachukua bunduki. The room before we leave, I'm confident we'll find it. Speaking of overconfident, how is our friend Mr. Fuller cooperating? Yes, Mr. Fuller. Akamwambia unajua hapa basi Steven Forok amekufa. Lakini tutatafuta marafiki wake, lazima tupate hiyo microchip. Morgan Freeman akona haja sana ile microchip. Na unasikia yeye ni senator, ni mtu mkubwa sana kwa serikali. Punde sipunde manze wetu. Oh. Wewe ndio ulikuwa chini ya kitanda, tunashindwa huyo mtu anaongea kuhusu kitu kiko chini ya kitanda eh? Manza kamwambia it's over. Kumbe ile bunduki haina magazine.
cartridge haina marasasi ukipenda. Cartridge haina marasasi. Manze kushoot haina kitu. Huh? Makosa. Na manze mejitokeza. Manze maskini wa Mungu mejitokeza. Ululu yae. Na iche ni kikosi kididri zaidi manze cha kimagaidi. They are hired mercenaries. Umesikua mekombaru hapa basi bila chaka pare na senator. Na senator akona haja na ile microchip sana. Tutakuja kujua ni kwanini akona haja na yo. Mamuruki kwa jina la Washington. Huyu sasa ni umeme. Ululu yae. Maskini manze wetu. Pandwa ndani. Wapi. Kila kibeti kilianguka. Ndipo manza kachiki ya kona ooo ndio hile magazine. Bas. Wewe. Wewe. Akavuruta, akachukua magazine. Kisha ugaidi mwenye na msumbua. Akapigwa risasi ya mguu, cheki. Chukua magazine. Faster, panua nani. Mguu, mguu. Ni olimo. Kisha faster, faster hapa basi bila shaka para sasa. Amepigwa risasi ya mguu na manza mepata nafasi ya kuepa. Manza wetu wa rex sasa. Vimoda zingine viwiri. Hika elu totigo kwa maleu. Break. Adama nata the word die. Sirudi ukarale. Maki ulio kiru. Kima anaenda kuteta. Anaambua watu wanapigwa marisasi ya tubo. Kwa hivi itabidi. Aweza kuficha tumbo yake vibaya sana. Ama amalizwe. Alright. Sasa cheki huyu nae bidhaa za kufungua milango. Cheki. Hiyo ni ya kutuwa rock. Alafu ingine ya kuharibu murango kabisa. Cheki. Kuharibu murango. Cheki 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 cheki. Wa na kuingia upande wa ndani. Alafu sema sio mwizi. Wewe ni mwizi hatari. Imagine mtu akiingia kwako decide kama hiyo. Why? Wanamtaka manzi. Lazima manzi aseme pale microchip ilipo. Lazima aseme pale microchip iliko. Kumbe manzi alirudi. Elewa walikuwa kwa maskani lake Steven. Sasa manzi alirudi kwa maskani denye yeye mwenyewe alikuwa. Mbele kila mtu alikuwa amekomboa maskani lake la kupolea. Moja kati manza wa kigaidi marasasi. Santa sana Rexansa. Maridari. Akamchunguza chunguza. Elewa hajui wanadiri na nani. Washington hajui wanadiri na nani. Niparichiki ya konai. Mwenye wanadiri na yeye ya kuna bunduki moja noma. Akaona huenda basi huyu sio mtu wa kawaida. Huenda huyu sio mtu wa kawaida. Huyu akahandwa. Neroa amepigwa risasi ya mguu. Wale wengine watu wakatokea. Na shachukua bunduki lake lenye liko na silencer. He? Don't move or he's dead. Akazingirwa na magaidi. Shazingirwa na magaidi tayari. I took you for a working girl. Nilikuwa nadhani wewe tu ni kademu kanafanya kazi hapa. Kumbe wewe ni kimoda. This little baby. In your room. A vector SP1. Lakini kulingana ile bunduki nimepata natumia. It's gone. Haitumiagwi na watu hivi hivi. So now I have to assume that you are part of Kevin's posse. Lazima wewe mlikuwa mnafanya kazi na Kevin. Maybe you're even that smashing little redhead that the new services are so excited about. Nataka unipatie microchip. Can your face seen like that? Takoniambia pare microchip hiriko. Familiar to me. Have we met before? You would have remembered me. Tushaipatana na wewe. Maza kamambia kama tushaipatana, ungeweza kunikumbuka. Sasa manze na wazubaisha, akafungua elevator. Kufungua elevator, cheki venya richeza calculated move. Cheki. Rusha uyo. Cheki. Fungua elevator. Fungua elevator. Kisha akawazubaisha karusha huyo kicha kapiga marisasi kupiga marisasi ovyo ovyo wao wanapiga elevator inateremka unaona wololo yeye elevator inateremka sasa ni wafuata yeye wa time wa mgoje kuro pande wa chini manzi naye ni mjanja cheki venye alifanya akaamua kutoka kwa elevator atumie stairs unaona akafungua na akafunga akawazubaisha unaona akatifanya amefika chini. One, akafungua. Na kisha akachomoka. Ili wao wafuate elevator na yeye anatumia stairs. Hiyo ni plan. Lakini jangiri akaona hapana. Huyu mtu hawezi fika chini alafu apade juu. Mtu moja aende kwa stairs, sisi tukae kwa elevator. Hawezi kuwa mchanja kutuliko. Sasa manzi kufika hapa tie ni mjanja sana. Aliona gaidi.
na gaidi akamuona. Wa. Hakuna lingine sasa. Hapa hakuna lingine. It's fight for survival. Hapa it's fight for survival shasha. Maskini manzi wetu wa Rexos. Jangili. Ana sense manzi yako hapa. Ingawaje hamuoni. Kufungua elevator. Ah, wacha ujinga wewe. Sasa wewe kitambuabishane manzi akapita. Funga mlango pole pole. Akatokea upande mwingine, cheki. Akagogesha hiyo. Kugogesha hiyo, ah, wakajua kujua akomfuata. Lakini manzi alijua chilia, cheki. Manzi alijua chilia hapa basi bila shaka para star kama hiyo. Akaanguka kwa dobi. We, sisi tunaogopa kuteremuka namna hiyo. Pati yeye ameteremuka. Faster faster tafuta mavazi ambazo zinaweza zikamfit. Tafuta mavazi ambazo zinaweza zikamfit. Kisha akabadilisha mavazi, hatimaye akachukua ile pistol, akatupa bunduki arrows zenye hizo. Na kisha akatoka kama mfanyikazi wa hapa. Eh, kai uliandikwa. Eh, niliandikwa. Okay, sawa. Haya, aisuru. Lakini masniper walimuona manzi kule upande mwingine. Masniper sasa. Masniper walimuona manzi. Washalala. Wololo yaye. Manzi ni mbio mbio na masniper wamemuona. Tafuta gari nambaro limefunguliwa. Sasa huyu hana habari, yeye ni kuosha gari tu, ajuni za nani, kazi yake ni kuosha magari. Alikuja akapata imefunguliwa na iko na funguo. Nina no, kwa nguvu za pia gari. Mimi sijui gari ati ni ya nani. Mimi bora tu nioshe gari. Leo ndio kazi nilipatiwa hapa. Kauli yenu. Manzi akachukua moja kati ya zile dinga na akaanza kuteremuka na reverse. Lakini majangili vile vile washafika na wakachukua dinga. Chunga manzi. Majangili wameshafika na wakachukua dinga. Na sasa wanamfuata manzi video dri zaidi. Ulolo yae. Maskini wanza wetu. Washalala. Oye yae. Huku anateremuka hapa basi mbio ingine hujawahi ona. Teremuka mbio mbio. Manzi shisha. Manzi teremuka mbio mbio. Na manzi teremuka mbio mbio. Na unaona anateremuka hapa basi na reverse. Cheki. Manzi anateremuka na reverse na huku wa sabrasha kapara mafoto vibredris videdri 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 sana. Hapa basi tena zaidi. Walolo yae. Kufika mwisho. Tuende mbele sasa. Jangili na yeye. Miss, walikosana saidi kama yo. Manzi hepa sasa. Manzi kuhipa. Momentum. Ile wandero taito kama rishi ala horror cinema. Why? Manzi ameshika momentum. Na majangiri wanamshamburia. Majangiri wako na dinga. Na ako mguu tupu hana viatu. Maskini manzi wetu wa Rex sasa. Mbio mbio. Chunga. Wachungi sana hawa magaidi. Sasa kuna mwana polisi alikuwa anasoma gazeti akiwa amerelax. Huyo ndiye aliona moto. Kuna mwana polisi kwa gari lake anasoma gazeti akiwa amerelax, aliona moto. Alex na yeye ndio huyu. Majangili wanamfuata lakini wapi? Hawampati. Check. Dinga. Kusukumua marasasi. Mabunduki zingine dedri dedri. Walala. Alipita. Sasa huyo mwana polisi eh, na inaonekana tutaongezewa mshahara. Ai, mshahara itakuwa. Alitukia gari imepita juu yake. Umanyogo. Unapita juu ya gari ya serikali. Eh? Manzi na yeye ni nani? Piu. Pita. Pita na kanyumba ka watchman. Salala. Walala yaye. Mbio mbio. Hataki kujua manzi wetu. Yaani wanavita kwa baruni katoka. Huyo polisi amestuka. Yani yeye ni polisi na mtu anapita juu yake. Aisuru, manzi bado anahepa. Lakini ile majangili hawaachani na yeye. Mwanzo unasikia kuna bidhaa akonayo na inahitajika sana tena zaidi. Ile bidhaa inahitajika sana tena zaidi. Wa! Wow. Ndipo manzi akachikia kona sasa tu. Mtu tu ambaye anaweza kumsaidia ni nani? Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kumsaidia. Yule materu kidogo akakuja akapita. Kupita hivyo, polisi walikuwa wamejaa hapa. Huyu ndiye anapita juu ya gari za wanapolisi eh? Huyu ndiye anapita juu ya gari ya wanapolisi, ako na masarau sana. Eh? Kwanza anapita juu ya wanapolisi ya uzi, yes. Gari ya uzi, yes, inakanyangwa kichwa. Hii lazima tukamate mtu na tuweke. Ah, tuwezi kusamehe. Hii lazima tuwezi kukamata na kuweka ntani. Hebu weka gari kando. Yani, unakanyaga gari ya polisi. Tujaona mtu amekanyanga laini ya polisi, ukakanyanga nyambo ya polisi. Lakini, unawezaje kuja kukanyanga gari ya polisi? Unakanyanga gari ya polisi.
wewe utakuja kuona moto. Kwanza sio polisi akawaita. Unaganyanga gari ya uzi Yesu, unaganyanga, unaiganyanga juu. Ni kama wewe ni njogo na gari ya polisi ni mwera. Unaganyanga juu. Na mbali na kufuatwa na wana polisi, majangili wako na yeye bumper to bumper. Maskini manzo wetu. Magaidi wako na yeye bumper to bumper. Patwa disaini kama hiyo. Na majangili sasa. Wa! Dinga la manzi likawa na wakando. Lakini manzi anajua watu ambao wanamfuata wanaua watu. Aliwaona wakiua Jessica, akadungwa mguu. Alikuwa hana viatu. Gaidi akaona gari imeharibika. Wameharibu gari za polisi. Wamecause traffic jam, wakabadilisha magari. Kisha manzi anataka kuja kwake Gatelu, yule mwizi mwenzake. Na walikuwa wameagana wasiwahi onana mpaka baada ya mwezi mmoja ili wasifuatwe na polisi. Sasa manzi alikuja kumtafuta. Mwanzo ni kweli anahitaji usaidizi. Manzi wetu anahitaji usaidizi. Tafadhali nifugulie. Oh, tuliagana na wewe kabla mwezi ijafika hatuwezi onana. Manzi akamwambia please. Please eh? Najua pengine umefuatwa na polisi. Siwezi kufugulia. Yes. We made a deal. Kabla mwezi ijaisha. 10 grand for pressing a... Akamwambia tafadhali nitakulipa. Kunilipa juzi tu tuliiba Diamond tuko na pesa mingi alafu ananiambia mambo ya kunilipa. Eh? Kamwambia nitakulipa na hii tafadhali. Alikataa kumfungulia. Lakini akamwambia nifungulie kwa sababu Steven ameuawa. Didn't bring the gobshite cops here, did you? No. Cleaners, serious goddamn cleaners. Why should I help you? Because they killed Kevin. What? Get it? Get in faster. Kandani speedy. Ololo ya ye. Sasa wakati ambapo wari kuingilia kuropa ndani, wakati manza ringi upando ndani, oh, akamlipa. Kina kumwambia hapana. Sitaji kulipwa. Yani wameua best yetu eh, na mako inamia. I barricaded the door. Heavy artillery? Not much. Just what the law allows. I dumped everything else in case we got busted. Don't worry. Alichukua bunduki. Akamwambia kama wameua best yetu, Kevin, hata sio haitu, sio Steven wala ni Kevin. Kama wameua best yetu, sitoroki. Hii buduki venye nafanyaga wanaume nayo nafanya Kevin revenge sai. Lazima tufanya revenge. A desktop, a fucking tablet, anything? Oh, please tell me at least have a phone. Do you have a phone? Kamwambia simu niko nayo. Lakini wewe hujaiona venye nafanyaga wanaume na hii buduki. Hii inaonaga wanaume kando. Hata mtu afungagi mlango na wafungulia mlango. Kisha na keti hapa. Gamera okai. Zikuwa gina mambo mingi. Nikiketi hapa chini. Na hii bunduki. Watakuwa naingia moja. Naona kando. Mwingine kando. Okai ya rumi haya. Aga itarago dhamani ye. Hawa watu napiga marasazi huku. Wenye ujawai yona. Akapigia bibi yake Kevin simu. Penny? It's Alex. Ikakatua. Akampigia tena. Here, carry. Mama alichukua simu. Leave us alone. Wachana na sisi. You listen to me. You stay away from my family. Unashida ukifuatafuata bwana yangu. No, he's not. Huyo ni bwana yangu, sio bwana yetu tukua na wewe. Unashida ukipiga simu hayuko hapa. You need to get out. Akamwambia maisha yako kwa hatarini. Sitaki kujua. Look, Kevin has a secret hiding place. Akamwambia unajua Kevin kuna pahali anafichaga vitu zake. Nataka uende hapo, kuna vitu unafaa kutoa tafadhali. He told you about it. Kuna vitu ziko hapo. Kuna vitu zangu ziko hapo. Pahali Kevin anafichaga vitu, kuna vitu zangu ziko hapo. Nazihitaji kusafiri nazo tafadhali. My husband is out of your kind of business. Bwana yangu sio mwizi kama wewe. Akamwambia sio mwizi, kwani unadhani jana nani waliiba? Oh my god, that bank yesterday, that was you two. That bank yesterday, ni wewe mlikuwa na yeye. Kamwambia dio, wewe unaona tu mimi ni mwizi, wewe ni bwana yako. Kuna vitu ambazo ziko huko nahitaji, na wewe maisha yako iko hatarini, tafadhali hepa. Anything. Manza alimwambia hakuna.
hakuna kitu nitakupatia, sihitaji usaidizi wako. You're not yours, he chose me, so get over it and leave me alone. Achana na mimi na uachane na bwana yangu. Damn it. Kai, sasa huyu ni mwanamke. Huyu mwanamke wa wapi huyu? Huyu naye amefungua mlango anagojea magaidi. Okay. Kujani. Cheki bunduki. Kujani. Kujani. Turaga ndo merogo. Lakini walichomoka upande wa nyuma, maskini. Akapigwa marisasi. Akamalizwa. Ndio unasikia sio vizuri kujijaza hovyo hovyo mtazamaji. Hii mambo ya unajijaza hovyo hovyo sio mzuri. Sasa huyu alijijaza, cheki venye ameona moto. Oyoyoy. Magaidi wanajua manzi yako hapa. Wanataka microchip. Wanataka microchip na hawataki mchezo. Majingili wanataka microchip na hawataki mchezo. Hawacheki na mtu. Try under the bed. We, tafuteni demo mezo ya kujificha chini ya kitanda. We, hiyo ni kutafuta mtu? He? Ulitreniwa ugaidi wapi? We want her alive. Tani bahati ya yuko, ukimuua microchip tutatoa wapi? He? Akachungulia, akaona, huyu mdemo alipitia hapa. Akaona huyu demo alipitia hapa. Okay. Sawa sawa. Wakati wa huo akaona manzi alikuwa amepiga simu. Kuangalia nani alipigiwa simu, akaona ni bibi yake Kevin. Unaona? Kuona ni bibi yake Kevin na manzi kumbe hajatoka, manzi alijificha kuro pande wa juu. Wakati wa huo naye bibi yake Kevin aliamua kuja kutafuta pale mapepe. Bwanake alikuwa ameweka mtego, ukikuja hapa unadungwa stara kama hiyo. Kumbe jangili alipiga simu. Na manzi yako hapa juu anajionea. Kupiga simu, nunona bibi yake Kevin amechomua zile vitu pale ambapo Kevin nafichanga. Nani alichukua ni mtoto. Kusikia ni mtoto amechukua simu, akamdanganya. Akamwambia unajua siku hizi kuna mashindano ya kuletewa switi na roli. Kwa hivyo kuna maswali nitakuuliza, na ukiweza kujibu hiyo swali vizuri utajishindia switi roli mzima. Kwa hivyo mtoto, nataka nikujua kama unajua kwenyu ni wapi. Sasa mtoto kusikia ataletewa sweet na roli, akaelezea kwao ni wapi. Unaona? Na akaelezea yeye ni mtoto wa nani, na babake anaitwa nani, na mamake anaitwa nani. Kumbe na manze pale amejificha, alianza kuvunja damu. Ile alikanyangaga kichupa. Alikanyanga kichupa, akaanza kuvunja damu. Kuvunja damu. Sasa ile tone la damu na manze amejificha upande wa juu, likateremka likaanguka na gaidi yako hapa. Cheki. Ndiyo hiyo tone la damu. Ndiyo hiyo. Bahati ya Mungu. You are. Haikuonekana. Ilipita kwa ile shimo. You want to know anything else? Kuna kitu kingine nataka kujua. Haya, nagojea hiyo roli mzima ya sweeties ya peremede. Okay, let's talk in here. Okay, asante kwa kupiga simu. Watu wa mashindano ya sweeties, Alright. Alright. Najua pahali ambapo manzi anaenda. Tufike huko mbele yake. Aaron. Waende kwa bibi yake Kevin. Bahati ya Mungu manzi hakujulikana. Kumbe chenye ambacho manzi alikuwa anataka, diamond zilifichwa hapa ndio. Lakini microchip haiko hapa. But manzi wetu alikuwa ameambia Kevin amtengeneze document, passport, visa za kumsafirisha aweze kuepa. Diamond ndizo hizo. Bibi yake Kevin yako nazo. Akampigia simu. Lakini kuona tena hapa basi bila shaka pale ni Alex. Alihang. Simu haiwezi itana na hata aongea. Anamkura credit bule. Unaona? Anamkura credit bule. Wololo ya ye. Wakati huo huo, fasta sasa bila shaka pale ni manzi ajue venye atafika hapa kabla magaiji hawajafika. Na unaona manzi, mama, yani manzi wetu Alexa alikuwa anataka kumwambia mama ajificha magaidi wanakuja. Kisha hizi ndizo manzi alikuwa anahitaji. Passport za kumsafirisha. Unaona? Passport ya nani? Ya Alexa. Yujua venye anamchukia atijua anaona kama anakuwa na bwana yake, akachukua na akazitupa damna hiyo. Hana habari hata bwana yake ameshauawa. Mam, nikwambie kitu. Leo nakula sweet roll mzima. Ati sweet roll mzima. Rai, kweli?
Unajua nyinyi watoto, wachana na sweet wewe kula hii Vitabix. Ah, shida hapa tu kusema Vitabix. Mimi najua leo sweet, mimi ni mshidi wa sweet roll mzima. Mm. Sweet roll mzima. Today, okay? Yep. Okay, najua uamini. Sema mama shidwa. Kwani siku hizi watoto wanakula hata wao wanakula bangi. Sweet roll mzima zitatoka wapi? Aya, Diamonds wetu anajifanya mtu mzuri sana Alexis. Bas. Hapa kuna jamaa wa boda. Wakati amenua pikipiki na kuna kademo anataka kupeleka out. Ee, gorogo de kuo. How you doing? Hey, sit out. Leo nakupeleka out na pikipiki mpya. Come on, kuchaki pikipiki kaenda. Woah, ina nilikuwa tu nimeota doto kama hiyo. Nilikuwa nimeota doto kama hiyo, lakini nilikuwa nimeota ati hili baro yangu imeibiwa. Kumbe ni pikipiki yangu. Hai, Matthew, Matthew ni kara kamtoi. Lazima tu hepe. Na nakwambia mimi nagojea sweet doll mzima. Na watu wa sweet wako hapa. Kai, hawa ni watu wa sweet kweli. Sweet zisharetwa, lakini hawa wakai kama wanaweza leta sweet. Hawa wakai kama wanaweza leta sweet. Wololo yaye. Kuna unaenda wapi mama? Patwa moja, ni wajinga. Diamond hizo hizo. Looking for? Punde sipunde. Daddy, I'm scared. Oh, iwana kanyanga mpaka mtoto. Hey. One moment. Matthew, there's a grown up on the phone. Don't. Naongea na simu na usijaribu kupiga makelele. We've made pretty good time. Inaonekana venye ambavyo kulivyo na ile manzi yako njiani anakuja hapa. Could you clean up here? Clean up here? Inakaa polisi wanaweza ingia anytime. Ama mfanye aje? Mnaweza wacho hapa mlepo huyu mama. Sio vizuri kuua mtu. Where is my daddy? Goodbye, Matthew. Oh, sijali. Na sweet zangu. Kwali. Sweet zako zimekuliwa na kingangi. The kingangi huyo. Imagine unadanganya mtoto kama huyo. Walimdanganya watamletea sweet. Sasa mtoto yeye anauliza sweet ziko wapi? Anaambiwa ati zilikuliwa na kingangi, yani crocodile. Watu wengine ni wanyama. All right. Okay. Sawa sawa. Uni akaamua kulep mama. Na msao, Alexa ako hapa, ameshafika. Alexa ako hapa, ameshafika. Uni anafuata mtoto. Unataka kuua mama na mtoto. Not up there. Kamtoi nako kanaingia kwa chimney. I do. Patwa moja. Gigigigigigigi. Kamwanara iha, apana, hakuna ati mtoto amekuwa mrefu, ni mimi. Alexa, na uchunge sana Alexa wa magaidi ni mama scenarios. Kitanzi sasa. Wa, aish. Why? Huyu na yeye anataka tu kumrape mama. Anamwambia tumeua bwana yako, so unahitaji kurepiwa na watu kama sisi. Chunga sana wewe Alexa. Alexa kwenda kuchomoa mtoto hii. Jangili akafika. Nyinyi ndio mnajiita watu wa sweet. Mtoto na yeye. Huyu mtoto yupo na kujificha bana machezo. Matthew, upano kujificha bana machezo. Jangili na yeye ndio huyu. Alexa. Weka jangili kando. Come on, come on. You know you want to. Lazima ni kulip. Kuwa mpole. Usikie ukirepiwa. Yes. Kuwa mpole, usikize ukirepiwa. Matthew. Tena jangiri ndiye huyu. Hey, ai, huyu akasikia hapana. Hiyo kuanguka sio ya mtoto na mtu mzima. Akaona jangiri amezidi na akona kisu kwa mkono. Unaona? Akafungia mtoto hii ili mtoto hii asione gaidi akikufa. Cheki. Sitaki Matthew aone venye nitakufanya. Akafunga. Kisha kisu kwa matumbo. Na nilikuwa nafikiria ni kulip. Ungefikiria venye ambavyo utakufa. Tu kunifikiria kunirip. Kai, huyo mtu anasema ati alikuwa nafikiria kulip. Kulip ni kukunywa uji baridi. Wewe usijali. Kaa hapo. Haya. Na ile kuna jangili mwingine kuro pandwa ndani, itabidi uchunge sana mama. Itabidi uchunge sana Alexa. Akachukua dotono. Alexa akachukua dotono. Chunga
Jangiri amesha kuchukulia maposition. Alinyongwa. Oh. Alinyongwa. I know what you're thinking. Najua unafikiria ati venye umepiga huyo ndio utanipiga. This guy. Weka hiyo kitu chini. Weka silaha chini. Kuambiwa weka chini, aliangusha kwa mguu wa gaidi. Cheki. Lakini Jangiri ni wale watu wangumu. Jangiri ni wale watu wangumu hawa. Ouch. Foreplay. Yeah, sasa niko na watu wawili wa kulipu. Watu wa moja. Mama alikuja sana na machungu. Na sufuria. Na machungu. Oh, wewe na wewe umekuja eh? Eh? Patwa kisu kwa mgongo. Kupatwa kisu kwa mgongo. Bado anajijaza yule Jangiri. Alexa. Alexa. Chukua sufuria. Kwanza lidoli. Kuna sumbu ya mtu. Bakarini. Mimi najua kupiga maharagwe. Sijui kupiga watu. Lakini maharagwe ni shapiga. We akuire. Amesha kufa. Apana. Ama watu anatakaga unagoga kama maharagwe. Unajua kigoga hivi hivi pole pole. Inatakaga unagoga kama maharagwe. Maharagwe ya gitagwanyi. Ndio inatakaga. Itakaga tugoge pole pole. Ni unagoga kabisa kama maharagwe ya gitagwanyi. Yes. Wewe. Diamond umepata. Akamwambia tumepata diamond. Lakini bado hatujapata hii microchip. Kambu wasikiza. Kama umeshindwa na hicho kibarua, niambie nitishe masenari. Niambie nitishe masenari. Naweza kuata na heri nitishe DJ Afro kutoka Dhogonui. Lakini mambo ya kazi unafanya leo. Diamond sina haja na diamond. Niko na haja na microchip. Mama Kambo wasikiza. Najua tulikuwaga na bwana yako. Lakini usijali, hivyo ndivyo kunaenda siku hizi. Hakuna mtu ati yako na mtu moja. Wanaume ni wachache. So lazima tukubali kushare. But sasa ameuawa. Kuna hii kitu aliwacha. Sijui ni nini. Hii ndio magaidi wanataka. And they will kill us for it. Hawa wahiri wamewachwa tumewaua. Lakini wale wengine wenzao watakuja kutuua. Akijaribu kuiscan. Badala ajue nini kiko pande nani, akaona location. Yani yeye anawindwa. Akaambia manzi lazima tuhepe. Mambo ni mawili. Hatuwezi hepea hawa watu. Papo hapo Morgan Freeman yule senator wa United States of America kapigua simu na akafahamishwa. Kuna mtu amejaribu kufungua ile microchip. Kwa hivyo katuma magidi na akamwambia, wa make sure this time around, wameleta hiyo microchip. Mwanzo, wakishindwa, yeye atatafuta watu wengine. Hivyo ni vyatafanya. Mwanzo, anaita, it's a matter of treason. Ile microchip. Anahitaji ile microchip kuliko kitu kingine chochote. Na mimi nakuuliza, kwani ile microchip iko na nini mtazamaji? Mwanzo wasikia hapa basi, diamond ni za pesa mingi zaidi. Lakini yeye hana haja na diamond. Akona haja na ile microchip. Morgan Freeman. Akona haja na ile microchip. Yeye ni mkuu wa masenita wote wa United States of America. Yeye ni mkubwa wao. Alright. Sasa hawa na wao walikuja kwa ile hoteli. Hili ni lile hoteli ambalo walikuwa wanakaa kina Kevin na manzi wetu kabla hajavamiwa na wa magaidi. Na hapa nipo yule mwanasia ya alikuja kwa jina Rebecca na akauawa. Kwa manzi alimpigia simu. Akamwambia umechukua diamond. Ilua already magaidi umeshachukua diamond. Manzi akamwambia najua chenye ambacho unataka. Unataka microchip. Watu wako nimeua. Kama uni mamdhobodha vibaya sana. Watu wako nimeua. Nataka diamond. Na wewe unataka microchip. So, we have to make a deal. You give me the microchip. You give me the diamond, I give you the microchip. Ero manzi hajui microchip. Ni nini kiko upande wa ndani? Kisha magaidi walichukua miili za wale watu waliouwa. Mwili wake Rebecca. Na mwili wake Kevin. Wakaamua kuzichomoa zile miili kwa lile building. Unaona? All right. Na sio hivyo tu, mwili wa kila mtu ambaye wameua walibeba. Eh, mtu hoteli, wacha hatutaki usaidizi. Ngangaduma, eh? Thus, hatutaki usaidizi. Kaeka mili. Kumbe na manzi, alifuata. Manzi ni hako na mambo yake sasa. Manzi mechikia kuona hapa, these are matter between life and death. Hawa watu watamuinda, hadi wakati watamuua.
So lazima akabidiane na wao head on. Unaona? Manza ameamua kukabidiana na wao head on. Mwanzo anajua there's no way watamwacha. Anahitaji Diamond. Mwanzo alitoka akiziba, anahitaji zile Diamond vibaya zaidi. Huyu manzo wetu. Mbele hii microchip hata sio muhimu kwake, hajui microchip ni nini kiko ndani. Yeye chenye anataka hapa basi manzo wetu, hapa basi anataka Diamond. Asante sana. Manza anazitaka zile Diamond. Na kwa hivyo pali ambapo hapa basi hawa walikuja, kuna sehemu walikuja ili miili za wale watu wote wameua waweze kuziteketeza. Unaona? Miili za wale watu wote wameua waweze kuziteketeza. Na Manza amewafuata na ile pikipiki. Unaona? Manza amewafuata na ile pikipiki. Gai imugu yangu itaenda hospitali lini? Norolia. Ha? Akaambiwa sikiza, hatujapata microchip na hili kampani yetu ya ugaidi imelipwa pesa mingi sana kutafuta hiyo microchip. Wewe na unaongea kuhusu mguu wako. Hata kama ni mapua, hatugeenda kukupeleka hadi hospitali utolewe risasi, hapana. Sasa manzi wetu akiwa design kama hii, ni unaona kumewachwa gaidi ya chunge. Manzi alipigiwa simu, cheki. Gaidi akasikia simu. Yeah, Alex, I need to tell you something. Yeah, Alexis. Pengine hii akaambiwa nyamaza pahali niko hatuwezi tukaongea. Haya. Jangili amesikia kweli kabisa manzi ya kuwara zinyo hizi. Na bado anachechemea. Wewe. Weka sigara kando. Weka sigara kando. Fungua mdomo. Ah. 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 Lala nyangao. Bas, akakuja kwa miili za wale watu. Akafungua. Akapata mwili wa Kevin. Oye. Walikuwa haya isuru. All right. Akuja akapata mwili wa ule manzi wa mwana CIA, akakata kichwa. Ugedhani ni morogi, akakata kichwa cha ule mwana CIA. Kichwa cha mwana CIA akakata. Kicha kafunga gari pole pole. Kichwa cha mwana CIA amekata. Magaidi na wao wanataka kuchukua zile mili. Unaona? Wanataka kuchukua zile mili wateketeze. Manza kajificha stara kama hiyo na akona kichwa cha mtu amekata. Haya. Kisha mili za wale watu wameua, wakazibeba waende wakateketeze. Wameua watu wengi sana hawa magaidi. Ili kuficha evidence, wanataka sasa kuteketeza zile mili. Haya, waka kuingilia, wamewasha moto kubwa zaidi ya razi nyo hizi. Mwanzo hizi ni basement za maficho zao hawa majangili. Ni basement zao hapa basi za maficho. Ni maficho ni hawa majanguri. Alright. Asante sana. Mili zikaanza kuteketezwa. Wakati wanaendelea kuteketeza zile mili, Manza aliwapigia simu. Kawambia namna gani? Mimi niko hapa karibu na nyinyi. Karibu na sisi? Mwambia ndio. Na pahali nilipo nina moja kati ya magaidi wako. Nimemuuliza pahali Diamond zilipo, amekataa kuniambia. Na nahitaji Diamond. Sasa Manzi anapiga simu akiwa karibu sana na magaidi. Unaona? Magaidi wako hapa na yeye yako hapa. Ni kucheza na akili zao. Na kisha akamwambia vizuri zaidi, it's either mniletee Diamond ama ni weza kumaliza huu jamaa. Uko na sekunde tano. At the count of five, I will shoot him and I will kill him. Chenye nataka ni Diamond. Unipatie Diamond. Guess you have a point. Lakini jengine akamwambia, mimi chenye na mimi nataka ni microchip. I don't know where you are. Sijui yuko wapi lakini nataka nikuone. Tangular. Kamwambia aibu angalia hapa. Niko karibu sana, si yuko mbali. Niko karibu sana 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 sana. Si yuko mbali. Oh, haya. Na ni kweli wewe ni mgoroki. Yaani hapa ni sisi ni magaidi tuko na unakuja hapa. Wewe fungua mdomo. Ah, ongea. Ongea. Ulo la bluki kwa mdomo.
Niko na bunduki kwa mdomo. Gun in my mouth. I have a gun in my mouth. Even if yana kuambia. Unarete diamond ama huleti. Na hesabu moja mpaka tano. Well, as I don't really care whether you turn him into a flute or not, I'm afraid the only deal I'm going to be doing is for the drive. So. Yeah. Sitaki kujua kama utamuua ama utamfanyia nini. Mimi ile kitu niko na haja sana kwa maisha yangu ni hiyo microchip. So uhesabu mpaka 100. Oh shit. On the table. Kamwambia sichezi na hesabu mpaka 5. Okay, hesabu. Nagoja uhesabu. 4. 3. It doesn't suit you. 2. Chance. 1. 0. Pigwa rasasi. Washington has tuki. Anajua tu hiyo ni faida kwake. Amepunguziwa mshahara ya watu. Na akaondoka, manze na akaondoka. Lakini manze aliwacha ameseti kombola aras na wezi. Cheki. Awa kuinua huyu. Oh. Kombola. 3, 2, 1 dinge. Karipuka. Washalala. Anacheza na akili zao vibaya zaidi. Iwacheza na akili zao. Hapa basi vibaya sana tena zaidi. Huyu manze sasa. Anacheza na akili zao vibaya sana. Hei. Kaile tuwaka ni wakoto zubora. Hii jacket yako nafanya naipeda imeugua. I like that coat. Hiyo koti yako mimi waka naipenda sana. Wewe. Alafu sasa cheki. Kuna kitu manzi alifanya. Akaseti kibeti. Na akapigia bibie Kevin. Na akamwambia akujie. Na akamwambia wakati nitakwambia upeleke hiyo kibeti pahali fulani uipeleke. Unaona? Kisha akapiga risasi pahali fulani hapa. Unaona? Akapiga risasi pahali fulani. Hii ni kama kujitania. Anataka hawa magaidi wamshike. Mwanzo manzari aliamua kudili na hawa watu head on. Na ashaongea na bibie Kevin. Na akamwambia kuna kitu atachukua hapa. Na tamuletea pahari atamuambia alete. Alright. Sasa manza anataka hawa magaidi wa mkamate. Ilo wanaitaji diamond. Anazitaji zile diamond vibaya sana. Properly. Manzi wetu anazitaji zile diamond vibaya sana tena zaidi. Alright. Na kwa hivyo manza alikuja kapata gaidi Washington. Akamshika kwa tai. Cheki. Unaona? Akamshika kwa tai sara kama hiyo. Face to face enough. Kamambia ulikuwa unataka kuniona uso kwa uso. Kuna vyenye unanibamba sana. Alimwambia manze life. Kuna vile unanibamba sana tena zaidi. Mwanzo, ai, siku mingi sijaona manze kama wewe. Hapa kumejaa magaidi. Lakini plani ya manze, amini usiamini, ni yashikwe. Na walimshika. Walimshika. Wanataka ile drive. Lakini manze anataka diamond. Wao anataka drive. Lakini manza anataka diamond. Check maneno. Manza anataka diamond. Alipigwa shoko, akapigwa shoko. Kini nawambia, it's a simple deal. Munipatie diamond, nuwapatie microchip. Five. You care for a game? Go fuck yourself. Glad to see you haven't lost your sense of elegant repartee. I'm fed up playing these two. Give me a challenge. Thought I already had. Kamwambia hapa bali nimechoka kukutesa. Nipatie diamond. Sisi ni magaidi tunajua tushanyang'anya mtu. Kuna mtu alikuwa mtu kama wewe. Akakataa kutupatia ile kitu tulimwambia. Tulimkata mguu moja. Tukamkata hii mguu mwingine. Tukaenda tukamkata saidongi. Tukamkata hii mikono ingine yote miwili. Akuwa amekataa tu. Tukamtoa nyonyo zote mbili. Tukamtoa kitovu huyo mtu. Tukamtoa spinal cord. Pole pole tu akuwa amekataa kutupatia. Unaona? Unataka diamond. Tunaweza kupatia kidogo. Kama hiyo.
Manzi akamwambia nataka diamond zote. Zote zenye niliiba. Nataka unipatie. Na mimi nikupatie microchip. Jagira akamwambia tutakufanyia kama huyo mtu. Huyo mtu aliongea wakati tumebakisha mdomo. Tulimtoa macho, tukamtoa mapua. Huyo mtu akawa chenye tu ako nacho ni mdomo. Mdomo tu ndiye alikuwa nayo. Hana sehemu nyingine. Kwa hivyo huyo mtu akawa yeye mwenyewe ni mdomo. Na aliongea na hiyo mdomo after tumemtoa kila kitu. Sasa hatutaki wewe na wewe uongee wakati tu utakuwa tu tumekubakishia ati wewe ni mdomo tu. Hii kitu ndio tunatoaga nao sehemu mbalimbali ya mwili. Na tunaanza na miguu. Eh? Tunaanza na miguu. Haya. Manzi alikataa kubonga. Mguu ikawekelewa hapo. Piga jamaa makagari. Ikadoriwa. Kisurufu yaligongwa moja ya makagari. Manzi akapigwa shoka. Ikasemekana angolewe mguu. Mguu ivunjwe yani. Mguu ivunjwe. Ikawekwa design kama hiyo. Tupatie microchip. Hii story ishe. We are mercenaries. Tukipatiwa kazi lazima tufanye na tumalize. Lakini Manzi awauliza aje. Mbona mnashinda mkiongea? Si mnanyang'anyaga mtu kila kitu kila sehemu. Si muanze na mguu. Okay, let's kick off with it. Abia, utakokoroko uria. Finya hii mguu baka iseparate na mwili mwingine. Come more like. Come on. Kabu ujue tukitoa hiyo mguu tumetoa. Hakuna siku itawai rudi. Itakuwa we sasa hauna mguu na hiyo story zimeisha. Manzi akamwambia ni nini hadithi? Si mnataka kutoa mguu. Toeni mguu. Akafinywa akapiga nduru. Goja. No, hii mguu hii sasa iko karibu kutokana kabisa. It does. It's a... Na ikitoka ni hivyo. Manzi akamwambia sikiza. Venye nasikia uchungu, ndivyo nafikiria venye sitawai wapatie hiyo microchip. Ni watu wengi wamekufa. Finya. Cheki mguu. Where is the drive? Iko wapi microchip? Cheki mguu. Mfupa karibu itoke. Wewe goja. Wacha. Sasa utatuambia. Utatuambia pale microchip iliko. Wazi limwangalia mwambia sikiza. Kabla sijabakia tili mdomo peke yake niko nayo. Siwezi nikafanya kitu kaa hiyo. Akafinywa mguu kabisa na akakataa. Mguu ikafinywa kabisa. Cheki. Goja. Mpaka huyu Washington anamhurumia Manzi. Akamuuliza kwa nini utaki kuongea? How come sata baada hii mateso yote utaki kuongea? Manzi akamwambia the more nasikia uchungu, the more naona sasa hata nilikuwa nataka to make deal. Sasa hata naona kama mkileta hizo diamond, naona kama hakuna deal utafanya. Juu already nimesikia uchungu. Tunashindwa nitafanya aje. Hiu huo uchungu uwe sikusikia. Kwa hivyo the more mnafanya nisikie uchungu, the more microchip inaenda mbali na nyinyi. Lakini Washington akamwambia, kwa nini unataka tukutese? Microchip haikuhusu. Microchip haikuhusu hata kidogo. Hii microchip hata hujui iko na nini. Hujui ni nini kiko ndani ya microchip. Hauna uhusiano wowote na ile microchip. Ulitumwa wende ukachukue diamond. Na diamond mlikuwa mumelipwa. Mwene muzibe zile diamond. Kwa nini tusumbuane na microchip yenye wewe hujui ni nini ulikuwa naiba? Hujui ni kwa nini uliweza kuiba na hujui ni kwa nini tunaitaka namna hiyo? Watu wanaweza sumbuana, usumbuane kukiwa na sababu moja ama na sababu nyingine ama kukuwa na kitu kingine ya kufanya msumbuane. Lakini itakuwaje? Wewe hujui microchip yenyewe ni nini? It's just a drive to you. Ni kama microchip tu.
mrembo. Sijalipwa ni kutoe mguu, sijalipwa ni kuue. Lakini kuna kitu ambacho wewe uko nacho chenye kitafanya mshahara wangu iweze kupatikana. Hata wakati mlitumwa mkazibe zile diamond, diamond hazikuwa muhimu. Hiyo microchip ndio ilikuwa muhimu. Ni venye ilikuwa imewekwa pale kuna diamond. Kwa hivyo sioni sababu ya kukataa na hii microchip. Najua story yako fulani. Wakati wa zamani. I know you. Nimekuchunguza. You used to work for the CIA. Wakati moja wakakutuma kwenye mission. Ukafail. Wakakufuta. You used to work for the CIA. Wakati moja walikutuma kwenye mission. Haukufaulu. Ukafutwa. I know you are ex-military. Na ndio sababu kuna roho ngumu namna hiyo. Lakini mrembo, nimeamua nipatie microchip, nikupatie diamond zako. I have to accomplish my mission. I have never failed in my mission. I need the microchip. Nitakupatia diamond zako zote. Nitakupatia diamond zako zote. Na wewe unipatie microchip. We make a deal. How about that? Microchip for the diamond. This time round na kupatia hiyo diamond yote. Hizo diamond na kupatia zote. Na wewe unipatie microchip. I need that drive. Please. Wewe ni mwizi kivyako. Lakini mimi ni masenare kivyangu. Na kufail kutoleta hiyo microchip. Hakuna tofauti ya mtu amekuwa na mimi kufail kupeleka hiyo microchip. Haikusaidi hata ukikaa nayo. Na hujui ni ya nini. What? Remember when you failed in a mission? Unakumbuka wakati ulifail kwenye mission? Ya wana CIA. They fired you. You are now a ghost. And a thief. Sasa mimi chenye nataka ni ku accomplish my mission. The microchip is my mission. We make a deal. Manza alimwambia okay. When and where? When and where? Airport tonight. Kwa airport. Tupatane hapo. Nikupatie diamond. No, nipatie microchip. Okay, nipatie simu. Come on. It's a deal. Kama unataka to make deal, tuta make deal. Manza nimwambia kama ni deal unataka to make, we will make a deal. Fanya aje, nipatie hiyo hapa basi bila shaka pale. Nipatie simu nipige mawashiriano. Faster, Manza kafunguliwa mikono. Wameona kumtesa ni bure. Wakaona heri kuongea na yeye. Manza kapigia bibie Kevin simu. Akamwambia tupatane kwa airport, saa fulani. Na ukuje na zile vitu. It's gonna be Cape Town Airport, 9 PM tonight. Kuwa simu yako. Hate that redial. Kambia Changiri sasa nifungulie. Can you trust me now? Tunapatana hapa kwa uwanja wa ndege. Changiri akasema mimi kuna kitu moja najua. Wewe ni hatari. Tunaweza fika airport utoroke. Ili usiweze kutoroka, wacha nikuweke kidonda kwa mguu. Akawekwa kidonda kwa mguu maskini manzi. Kambia hiyo ni kukushika. Ili tukifika huko usitoroke. Si ati niko na ubaya. Hiyo ni kukushika usitoroke. Otherwise, a deal is a deal. Nikamwambia ni sawa tu. You will remember me. Nikamwambia hapana, wewe ni mnoma. Ukioge kiora. Unaweza ukatoroka. Na tuwezi enda na kwa airport ni kuwa ati nimekufunga na makamba. Askari watauliza ni nini. Iyo ni airport. Kuna ulinzi wa hali ya juu sana. Dress. Hatuwezi enda kwa airport na mna iyo. Hatuwezi enda kwa airport na mna iyo. Atituede tu hivi. Tuwaze kuingia kwa airport. Wee. Airport ni pahali kuna ulinzi. Sasa hili usitoroke diyo nimekudunga. Haya.
Western Cape International Airport. Cape Town, South Africa. All right. Asante sana. Maridadi. Sasa manze, ambiwa sasa lazima, hapa ni airport kuna security. Lazima tukae kama, hakuna kitu mbaya. Manza kamwambia, wewe na wewe Diamond, upatiane pari, nimesema upatiane. What do you make a deal? Deal moja safi sana. Warmeka deal na wakasikizana. Rrr, funguo ndiyo hiyo. Fred. Wewe, wachanani na mwenye ameniletea funguo. Okay. Elewa hii deal, warmeka. Bibie Kevin na manzo wetu. Asante sana. No. Maridadi. Kumanza kabua akiagai ukijaribu kutoroka. Unajua tunakujua. You are ex-military. Wewe ni ex-military. Tunakujua vizuri sana. Sana. Tunakujua vizuri sana, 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 sana. Ni dakika moja tu utoroke. Lakini ujue bado you are wanted. Ujue polisi, amekuwekea wanted. What do you want? Pana, kamwambia, akaita polisi. Kambia manzi, polisi, kuna watu mumekuwa mukitafuta ezi ni kitu gani? As in, what wanted. Wacha uchika wewe. Oh, nilikuwa nakuambia kuna mfuko imewachwa huko kado. Tunasuspect inaweza kuwa ya Al-Shabaab. Okay, asanti, asanti sana, asanti sana. Na geshi ukileta ripoti kama hiyo nakuja na kitu kitogo, at least ndiyo polisi. Aweza kupata ngupi ya kwenda kuangalia kama ni kombora imewachwa na terrorist. Okay. Kama venye remake deal, magaidi nao wapatiane. Manza kiwanyesha pahali ambapo microchip ilipo, magaidi wapatiane Diamond. Kufi manza na gojia simu, Diamond zimepatiana wao. Wololo ya ye. Wakaingia pahali ambapo kuna safe, yani pahali watu wagu wanaficha mali zao. Bibie Kevin alificha na alipatia manzi wetu funguo. Patia nani Diamond? Na mimi niwapatia microchip. Manze Diamond akapatiwa ndizo hizo. Cheki. Manze na kuwaga wanted. Ona? Diamond ziko wapi? Cheki venye Diamond ziliwachwa. Here it is. Fungua. Oh! Ateo. Ha! Wewe sio wale watu mtu anapatia kwa kitu atifungua uchukue microchip hapana. Microchip ni kitu kadogo sana. Bona ulete na sanduku mzima. Mwambia unajua ni mwenye nilituma. Hapana. Kama kuna kufungua, wewe ndio utafungua. Manza kawambia ni sawa tu. Aya. Walolo ya ye. Fugura, fugura, fugura. Fungua tunakujua. Diamond, asanta sana. Diamond ziko mikononi sasa mwabibie Kevin. Maridari. Pose kibisha. Santa sana. Maridari. Akachukua. Nimefungua. Washington akaita ule manzi wa kigaidi we. Amefungua aibu. Chukua hiyo. Huyu manza siwa kuaminika. Na iliwa mtazamaji hapa ni kwa airport. Manza wetu wakaondoka. Huyu na ye, akamatwa na magaidi. Akamatwa na magaidi. Salala. Alikamatwa, alimbapatiwa Diamond, lakini amekamatwa. Mawa magaidi ni wasariti. Akachungulia. You trust me now? Mentrusti sasa? No. Bado. Bado, sitawahi kuamini. Kumbe ni kombora. Ilikuwa ikifungua, ilipuke. Nabi! Paka yule manzo wakijungili. Na ni kwa airport. Kwa hivyo polisi wote wakaitwa hapa. Na hawa magaidi wote wako armed. Kitanze sasha. You should never, ever, have ever trusted me. Oh, you magnificent. Wewe
ni wazimu. Okabaye kwa kile kidonda. Where is the microchip? Microchip iko wapi? Manzi wa kigaidi kusimama akaanza kupigana sasa na magaidi. Unaona? Manzi akaanza kupigana na magaidi. Manzi wa kigaidi sasa. Salala. Sasa ni kitanzi. Manzi wetu hahitaji kupigana na hawa magaidi. Wana priest ndio wanapigana na wana majangili. Kisha akamwambia sikiza, microchip nilikuwa nimeweka umeishi nayo. Cheki magaidi wake wanakabidhiana na wana polisi. Salala. Manza kamwambia angalia, microchip ndio hii. Wakati nilikushikaka mara ya kwanza ndio niliweka hiyo microchip hapo. That tie wasn't doing any. Ilikuwa tunayo hapo. Hiyo tai yako itanisaidia sana. Sasa jangili ndiye alitoka na wazimu. Ameishi na microchip. Wakati huu watu wamekuwa wakisumbuana na Manzi. Microchip ilikuwa hapa basi bila shaka pale kwa tai yake. Manzi wake akigaidi pigo marasasi kumalizwa. Na yeye ndiye huyu. Salala. Piga mwana polisi marasasi sasa. Huu jangili na yeye alipatana na Manzi wetu. Patwa moja. Chukua. Kwa kando pigwa risasi ya kichwa kumalizwa. Jangili naye akaficha mabunduki zake. Unajua hapa ni airport, akaficha mabunduki akatoka nje ili atikwe awekwe ndani. Anajua atatolewa na senator. Anajua atatolewa na senator. Anajua atachomorwa na senator. Majangili wako ameua na polisi kule upande ndani. Leo yeye hana bunduki. Hana bunduki. Unaona? Sasa nataka uone venye alizobaishwa na Manzi. Manzi akapita kaona huu jangili akipita hapa ataishi kumsumbua. Na amesarenda. Manzi na vitu zote zenyari aliyekuwa ameambiwa alete ameleta. Yule bibi yake Kevin amekuja mpaka na ile kichwa cha yule mwanasia hii kikwara zenyewe hizi. Alright. Sasa Manzi Alex sasa alikuingilia akamdanganya jamaa kama namna gani? Ai, ni nini hiyo tai yako inakaa kama kuna kitu kingine? Jamaa kwenda kuguza tai akasema anatoa bunduki, anatoa bunduki. Na ni kweli ni bunduki, unaona anaweka mkono hapo. Akapigwa marisasi, akapigwa marisasi na wana polisi. Mwanzo alienda kutengeneza tai kulingana na venye amedanganywa na Manzi. Kisha Manzi akashout ati anatoa bunduki. Najua alikuwa anaweka mkono hapo ndani ya tai. Polisi wakadhani kweli ni bunduki. Sasa akapigwa marisasi, akamalizwa na wana polisi. Manzi alikuwa indirect. Ati anatoa bunduki. Atakuwa amekufa alisema yenyewe, kama kuna mwanamke ambaye ni subua ni huyo. Magaidi wake nao wote waliuawa na wana polisi. Unaona? Kisha cheki, cheki kujifanya mtu mzuri. Unaona? Cheki venye anajifanya mtu mzuri. Bibi yake Alexis. Anajifanya mtu mzuri sana. Na yeye ndiye alileta bag yenye ilikuwa na kichwa, na yeye ndiye amechukua diamond. Unaona? Yeye ndiye amechukua diamond, na ndiye alileta ile bag. Hiyo yote, this is a calculated move. Na Washington na magaidi wake watu wameuawa na polisi. Sasa wana polisi walikuwa wanachukua mtu mmoja baada ya mwingine. Unaandikisha statement, unaona kama ilikuwa ni nini. Manzi anasema mimi kulingana venye naona this is an act of terrorist. Hilo kama kuna watu nao walikuwa na mashida mingi sasa nao ni ma terrorist. Baka watu mtu akipigana na bibi yake na kuaga tu ni terrorist liwavahamia. Sasa Manzi akasema hii ni ma terrorist. Haiwezi kuwa ni act ya kitu kingine. We, ebu makuja maone. Ai, sasa wewe nawe uuma. Ni nini nakuja kuona saa hii? Okay, usiwe na wasiwasi. Kari tafanya kila jitihada, tutadiri na materialist, materialist utaisha. Haya. Kuja mimi maonyesha wewe kitu. Iko makitu iko hapa. Manishtua kile mtu. Kitu mwenye iko hapa, kila jingili mwenye iko hapa, ako na diamond. Wacha hivyo. Kitu ingine iko hapa. Kichwa ya mtu imekuja bila mwili. Kichwa ya mtu. Kichwa. Kichwa bila mwili. Ile mambo ya profesa Sake Paradisancho ya kusema iko kichwa bila mwili ndiyo hii. Kichwa bila mwili. Kana. Lakini huyu mwana polisi ni wa department ya CIA. Na anajua huyu dem alikuwa ametumwa kufanya undercover. Kuchunguza hapa basi story fulani ya watu ambao walikuwa wanajaribu kugeuza serikali ya United States of America wakamjua. Na ndio sababu Alexas alikita kichwa cha yule Manzi ili wana CIA wajue ile operation yao ya undercover ya kutafuta evidence ya watu ambao wanajaribu kugeuza serikali imefanya nini? Imebounce. Mwanzo wana CIA walikuingilia mbio mbio na wakasema wanataka kuchukua evidence zote. Kwa nini wanataka kuchukua evidence zote? Kwa sababu wanajua vizuri sana. Wao ndio walikuwa wameanzilisha ule uchunguzi.
wana CIA ndio walikuwa wametuma Rebecca, naye Rebecca akatuma nani? Akatuma Kevin, naye Kevin akatafuta hapa basi bila shaka pala wasaidizi. Sasa wana CIA walichukua evidence. Unaona? Wana CIA walituma Rebecca, Rebecca akatafuta Kevin, Kevin akatafuta Alexa. Wana CIA sasa walitoa evidence yote. Wana CIA. Sasa na kwa hii hapo tu unaangalia kichwa ndicho hichi. Na manza leta hii kichwa ili kuonesha wana CIA mwanzo, manza alishajua hiyo operation ilikuwa wana CIA, ili kuonesha wana CIA waanze uchunguzi mwingine. Mwanzo Rebecca, Kevin, hiyo operation yote imeisha. Mwanzo Rebecca aliuawa, Kevin aliuawa. Microchip haijapatikana. Lakini sasa manzi wetu alibakia na microchip na zile diamond. Unaona? Najua na CIA wanifuta kazi 6 years ago. Yeye akaamua sasa kufanya uchunguzi. Ana jamaa wake fulani alimpigia mwashiriano. Akampatia diamond moja. Akamwambia nataka uchunguzi hiyo microchip. Iko na maana gani? Jamaa akamwambia mimi unaona gigo. Kuna siku nilikuwa nataka kuuawa. Akamwambia usijari. Nimeona shida mingi sana hapa duniani. Nimeona shida mingi sana hapa duniani. Haya. Chunguza. Kumbe kuchunguza information ilikuja. Sababu yenye nataka inafanya Morgan Freeman awe na haja sana na ile information ni kwa sababu yeye na wanajeshi wanapanga kugeuza, kuna wanajeshi fulani ameongea na wao. North side of Chicago is going to make 9/11 look like Macy's parade. Ndio hiyo information. Anataka kulipua sehemu moja kule upande wa Chicago. Kisha kikosi fulani cha wanajeshi kijifanye kimeanza kuvamia serikali. Kisha wageuza serikali. Wakati vita zinaendelea yeye achukue serikali. Morgan na yeye ni senator lakini anataka kuwa president. Atakuwa president namna gani? Kwa kuanzisha vita. Ataanzisha vita kwa kulipua sehemu fulani kule upande wa Chicago, kisha wanajeshi waanze kupigana na wanajeshi katika ile harakati, ajifanye ati amekuja kuzima vita na kisha hatimaye achukue serikali. Kumbe wakati walikuwa naongea kulikuwa na undercover, mwanasiri wa undercover mwenye aliweza kurekodi kila kitu. Na ndio sababu ilikuwa ile microchip ikafichwa sana, ilikuja kumweka ndani. Wakati alijua story kuhusu ile microchip ndio alikomboa mama senator atafuta ile microchip. Unaona? Sasa microchip iko mikononi mwa Manze na diamonds iko mikononi mwa Manze. Unaona? Na Morgan hawezi kujaribu chochote. Mwanzo anajua kuna evidence yenye inaweza kumweka upande wa nani. But all the same, Manze alichukua diamond na akaenda nayo. Na akamwambia yule mwana CIA, nilikuwa nimeweka hiyo simu hapo kwa sababu nilijua wana CIA nyenye operation yao ya kwanza. Operation yenyu ya kwanza. Lakini kuna evidence ya kumweka ndani hapa basi Morgan Freeman. Niko na evidence ya kutosha. Na hizi diamond ni zangu. Naenda kujitajirisha nazo. Cheki na Morgan Freeman. Haina waga do kai. Sasa unataka kusema mtu akipatikana inakuwa ni kifo. Hello Morgan Freeman anajua vizuri zaidi. Treason is death. Kujaribu kugeuza serikali unafaa kunyongwa. CNBS. Inakuwa ni kifo yani. Hakuna mambo zingine. Hiyo ni kitu ambacho mpaka yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe ni senator, lakini badala na hataki ati kuchaguliwa, anataka kupita shortcut. I suppose. Anataka apita shortcut ati akuwe president. Lakini anajua hiyo story ikipatikana inakuwa gaba si bila shaka pale ni kifo. Hata ni wana CIA wajipange, waende wamkamate, wamweke ndani. You know what you have to be to... Unajua mtu anafanyaga nini ni ukipatikana? No sir. Inakuwa kifo. Dead. Dead. Mimi nimekufa. Morgan Freeman ni akamatwa awekwe ndani na hukumu wa kifo. Manzi na yeye akachomoka na zile diamond na ile evidence. Huku basi akichomoka na ile hapa basi bila shaka pale diamond na akichomoka na zile evidence hapa basi akichomoka saro kama hiyo. Huku bishi na mark checking na wana bishi na picture tu. The momentum hapa basi ni mwisho. Momentum. Mwisho. Manzi akachomoka kutojuriko na picture tu. Hapa basi momentum. Mwisho. Bishi ni wako man selector. I top ranking DJ. Ranking afro.